mindset ambayo Mungu anakupa, the new mindset, the renewal of the new mind, inamaanisha ya kwamba God will give us a new information, a new understanding, a new exposure. Because without exposure kuna mambo hautafanya, lakini Mungu akikupa exposure utakuwa na ability na uwezo wa kufanya mambo yote ambayo Mungu anatarajia kutoka kwako. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wanatamani mawazo yao yafanywe upya siku ya leo? Mungu ayafanye mawazo yako kuwa mapya katika jina la Yesu Kristo. Ndio kama umewahi kujiona na mawazo ya zamani ambayo inasema ya kwamba hautapata, ya kwamba hautainuka, ya kwamba hutafika mahali, Mungu akupatie mawazo mapya. Ndio sasa kuanzia leo na kuendelea uende na uanze kubadilisha mawazo yako. Mungu akupe mawazo mapya ya kufanya mambo mapya. The new mind is to help you to do new things. Kwa sababu wakati unapewa mawazo mapya, inamaanisha you start living again. Praise the name of the Lord. There was a good example ambayo ilipeana wakati mmoja na mhubiri alikuwa anaitwa Reinhard Bonnke. Na akapeana hadithi kidogo ya kijana ambaye alikuwa ni mfugaji. Na akasema huyu kijana wakati mmoja alikuwa kwenye mawindo. Na alipokuwa anaenda kwenye mawindo akakuta mahali mayai. Praise the name of the Lord. Wakati alipata mayai, kwa sababu nyumbani walikuwa na kuku, na hiyo kuku ilikuwa imekomerelia. Ukomerelia na Githwahili niki? Ilikuwa imekomerelia, ya? Atukufanya nini? Yediraigwa ukomerelia, wewe katothera ukomerelia. Praise the name of the Lord. So akachukua hayo mayai, akawenda akaekea kuku yao. Na akasema hii mayai kishaguliwa, tutajua ni nini ambayo iko ndani. Na kuku haikuchua yale mayai yamewekwa pale, sio mayai yake. So kuku ikalalia mayai, na siku 20 zikaisha zile za kawaida. Na kuku ikapiga na ikatagua yale mayai. Wakati itagua yale mayai, kumbe yale mayai yalikuwa ya eagle. Praise the name of the Lord. Lakini eagle zikazaliwa katikati ya vifaranga. So kuku ikaendelea kulea watoto wake, ikijua ya kwamba hawa ni kuku kama tu vifaranga tu wengine. Lakini the more vile vifaranga vilikuwa vinakuwa, zile mayai, ile yai ya eagle ilikuwa inaangalia juu. Na ikiona eagle zinapita inasema, na mimi huwa najiangalia ninaona ninakaa ni kama mimi ni ile eagle. Mimi sikai kama vifaranga. Praise the name of the Lord. Lakini ikifikia hivyo inasema ya kwamba I have evil thoughts, I have evil mind. Haiwezekani mimi sio vifaranga, na dada zangu ni vifaranga, brother zangu ni vifaranga, na mama yangu ni kuku. Haiwezekani mimi ni tofauti na mama yangu. Praise the name of the Lord. Kila wakati ikiwa inakaa na vifaranga wengine, inaona eagle imekuja, ikiona eagle inaangalia na nasema, na mimi nakaa hivi kama ile, mimi sikai kama hizi vifaranga. Praise the name of the Lord. Lakini nasema niko na mawazo mabaya. And one day hako kaigo kakiwa katikati ya vifaranga. Wakati mmoja kakaona eagle imekuja, na kakasema leo nitajaribu kuvuruka, kwa sababu huwa ninaona nakaa ni kama mimi ni ile eagle. Nione kama naweza paa, nibadilishe mazingira ambayo nimekuwa ndani yake. Wakati yako kavifaranga ama eagle ilijaribu, the gravity ilikuwa inajua ya kwamba hii si kifaranga na hii sio kuku, hii ni eagle. Praise the name of the Lord. So wakati ilijaribu kupaa, ikaweza kupata nguvu na ikapaka toka katikati ya kuku na ikaenda pamoja na eagles. Sasa nimekuja kusema siku ya leo, hata wewe unaweza kuwa wewe ni eagle lakini umekaa katikati ya kuku. Lakini leo tumekuja kusema once you change your mindset, haijalishi kama mazingira umekuwa ni ya vifaranga, haijalishi mahali umekuwa ni kwa kuku, haijalishi mazingira umekuwa naye access ya kupaa, wakati your mindset inabadilika, utafanya yale mambo yanafanyagwa na eagle, kwa sababu wewe sio kuku, wewe ni eagle. Praise the name of the Lord. Lakini ndio eagle itoke katikati ya vifaranga, ndio itoke katikati ya kuku, ili itajika kubadilisha mawazo yake. So na wewe ndio ndoe katikati ya kuku, uanze kukula ukitoka juu, uanze kufanya mambo ukiwa juu, uanze kufanikiwa ukiwa juu. Jambo la kwanza unahitaji kubadilisha ni mawazo yako. Praise the name of the Lord. Ombi langu siku ya leo, gaida kare kioreage tagashui kana oreage tagoko wewe nderi tondu ngukwereaga igunyo, ngukwetu raga ehuragia, no watuika igo ukareaga indo fresh.
ukariaga indo cia kwinyitira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũmũthĩ tũreo noguo hana. Ngai nĩakũigĩre rũciũ rwega, Ngai nĩakũigĩre mũtũrĩre mwega, Ngai nĩakũigĩre mĩeke mĩega. No nĩgetha wĩkĩre mĩeke-inĩ ĩyo rĩ, no nginya wambe ũcenjie muonere wa maũndũ na mwĩcirĩrie waku ũcenjie, wanjie kuona maũndũ na muonere wa Ngai. Lazima ubadilishe. Wewe ukitembea kwa barabara unasema mimi amanigo, mimi amanigo. Ukiwa kwa biashara mahali unajiona unasema mimi ni higo. Ukiwa shule hapo unasoma form 2 ama unasoma form 3, unasema form 1 nilianguka, unasema form 2 nilianguka, lakini nikienda form 3 this time I will change my result in the mighty name of Jesus. Na unasema this time lazima nitaleta different outcome kwa sababu mawazo yangu yamebadilika. Moja kusemaga ya kwamba wewe hauwezi pata ate ni yanga ni hakuna. Ni ya mtu yoyote anaweza badilisha mawazo yake. Naanza kuiona. Praise the name of the Lord. Ukikaa kwa shule, ukikaa kwa vitabu, wacha kusema subject fulani ni ngumu. Utie subject hii towekerera. Praise the name of the Lord. Dakohero more than may you change your mindset in the mighty name of Jesus. Hata hao unaonanga wanasoma wanapita. Tiate magethiriega inaguoko. Asha. No kiomekerete. No kweutareria meutareria. No concentrate. Hata wewe ukiconcentrate the same results ambazo huo unawaona na wao, hata wewe unaweza zipata. Praise the name of the Lord. Sisi tunakaa sasa kwa sababu form 1 ulianguka ama form 2 pengine ulianguka ama form 3. Sasa unajiuliza ninaenda form 4 next year na ninaona already mimi nitapata D. Hakuna kitu kama D. Wewe anza kusema ndani yako, mwaka huu mwingine nikienda kwa shule nimebadilisha mindset yangu na nasema I'm capable. Hata mimi naweza soma na nipite kama wengine katika jina la Yesu Kristo. Wacha kujiona like a failure, anza kujiona kama mtu ambaye anaweza fanya kama wengine. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So Paul anasema ya kwamba mawazo yenu yabadilike, that you may prove that which is good. When your mind changes, you prove that which is good and acceptable and perfect. Wale watu wamechange their minds, wana uwezo wa kuprove the good, wana uwezo wa kuprove the perfect, wana uwezo wa kuconfirm kile ambacho ni chema, kile ambacho ni kikamilifu. So the good, the perfect comes to those who have changed their mindset. Wanaziwe sana. Kuna watu ambao ndani yao wanaamini mambo fulani sisi hatuwezi fanya, wale watu wanaweza fanya ni watu fulani. Hakuna kitu kama hiyo. Unaweza amini kufanya mambo makubwa hata ukiwa chini. Ukichange mindset yako, Mungu anaweza kufanya mambo na wewe. Praise the name of the Lord. Mimi nakumbuka nilikuwa hoka. Na mnajua tu mimi nilikuwa daktari, nilikuwa nauza dawa ya mende na sigiriri. And I changed my mindset. Kwa sababu ukifanya hiyo kazi, watu wote wanajua hiyo kazi ukifanya hauwezi make in life. Lakini mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi nikisema kwa ina idoshi yakwa ciewera ni huyo na ndewera ni ucio Ngai atomagore ngari. Praise the name of the Lord. Si kwa sababu kazi iko na pesa, lakini nimesha change mindset. So nikienda kuuza hizo vitu, ninaenda na mawazo ya mafanikio hata kabla sienda kwa kazi. Na wewe nimekuja kukuambia siku ya leo, wakati una change your mindset, out of small things you shall do great things in the mighty name of Jesus. Kutoka kwa mambo madogo utafanya mambo makubwa, kwa sababu kwa mindset yako kuna vitu vizuri. Kuna vitu ziko ambazo ni mzuri. Lakini kama utabadilisha vile unaona mambo, hayo mambo mazuri, kuna uwezekano usiyapate. Lakini leo ombi langu ni moja, Mungu afanye mambo yote mazuri uyapate kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ninaenda nikimalizia kwa sababu of my time. Mindset is the invisible force. Mindset is the invisible force that shapes your expectations. The invisible force that shapes your expectations and attitude. What you consistently think becomes what you eventually believe. And what you believe becomes how you live. Nirudia tena kwa sababu kuna watu wanaandika, si ndio? Mindset is the invisible force, ama ni nguvu zisizoweza kuonekana, that shapes your expectations and attitudes. What you consistently think becomes what you eventually believe. And what you believe becomes
becomes how you live. Praise the name of the Lord. Mindset is the invisible force. So wakati ndani yako umeamini is so much impossibilities, that is invisible force. Wakati ndani yako umeamini all things are possible, that is invisible force. That raises, that makes your expectations. Inafanya uamini mambo, inafanya utarajie mambo, inafanya utengenezewe miujiza, inatengeneza positions, inatengeneza viwango ambazo unatamani kuingia. So it is a force that you cannot see with your eyes. It is a force that you cannot hold with your hands. Lakini ni force ambayo unapaswa kujua. Ukiona mambo na mtazamo mwema, kuna mambo utatimiza kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. As I conclude finally, mindset is the starting point of transformation. Mindset is the starting point of transformation. When your mind is renewed, your life is renewed. True change begins in your thoughts before it is seen in your actions. Praise the name of the Lord. Wacha nirudie kile nimesema, nilikuwa nimepewa 45 minutes na naona saa 4:30 tunapaswa kutoka. Wacha nirudie tena from 1. Mindsets are having a routine of thinking the same way consistently. It is a mental pattern that shapes how you interpret life, make decisions, and respond to situations. Number 2, mindset is the internal lens through which you see yourself, God, people, and the world. Your mindset determines whether you see challenges as threats or opportunities, and whether you operate in faith or fear. Number 3, mindset is the foundation that directs your actions, habits, and destiny. The quality of your life rises or falls to the level of your thinking. Changing your mindset changes your outcome. Number 4, mindset is the invisible force that shapes your expectation and attitude. What you consistently think becomes what you eventually believe. And what you believe becomes how you live. 5, mindset is the starting point of transformation. When your mind is renewed, your life is renewed. True change begins in your thoughts before it is seen in your actions. Praise the name of the Lord. Mambo haya matano ni mayaleta yakiwa combination ndio yaweze kukusaidia na kuelewa the risk and the danger of having a wrong mindset. So that in your life unapoendelea kuishi ujue ya kwamba your mindset have a way of setting limitations. Your mindset have a way of setting levels. Kama vile Daudi maandiko anasema wakati Goliath alikuwa ametukana Waisraeli and David appeared, maandiko anasema he had the mindset of a winner. Na maandiko anasema aliposimama akasema I'm capable, akasema I'm worth to fight, kupigania Israeli na nipigana na Mfilisti. Na maandiko anasema Waisraeli walikuwa wamedhihakiwa 40 days and 40 nights, but there comes a man with the mindset of a winner. Praise the name of the Lord. And the Bible says because of the mindset ambayo David alikuwa nayo akapigana na Goliath na akamshinda. So wakati una change your mindset, when you have a right mindset is better than weapons of war. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Waisraeli walikuwa na silaha, walikuwa wanajeshi, walikuwa na bunduki, walikuwa na magari na mafarasi ya vita, lakini hata wakiwa nazo ndani yao walikuwa na mindset uwezo kupigana na Mfilisti amepigana tangu siku za utoto wake. Lakini mtu amechange mindset yake anasema I'm able to confront the enemy. And today as I come to conclusion, may you go and confront your enemies in the mighty name of Jesus Christ. Haijalishi vile maadui wamesimama na ile vita umekuwa ukipitia, leo nimetangaza ya kwamba you are the David in the name of Jesus. And as God helped David aka defeat Goliath, you are also going to rise and defeat your Goliath in the name of Jesus. Nataka tusimame wote juu. I want us to stand in the mighty name of Jesus Christ as we come to conclusion.
ndio tuweze kuwa na break ya dakika kidogo tu, so that we may come to the second session, alafu kisha tuende games hapo baadaye katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu kwa dakika moja ufungue mdomo wako na uambie Bwana, I want to have the mind of a winner in the mighty name of Jesus Christ. Na umwambie Bwana, I break the patterns, na break the pattern of long mindset, na break the patterns ya mawazo ambayo haifai, mawazo ambayo huniwekea mipaka, mawazo ambayo hunifunga, mawazo ambayo hunizuilia, mawazo ambayo hunionyesha siwezi, mawazo ambayo hunionyesha ya kwamba sifai. Mwambie Bwana siku ya leo, I break the patterns of long mindset today in the mighty name of Jesus, and I pray for the renewal of my mind. I pray for the renewal of my mindset in the mighty name of Jesus. Pengine kuna vita ambao uliwaishindwa katika maisha yako, lakini pengine ulishindwa because of a long mindset. You can open your mouth and tell the Lord today that, Lord, may you open my mind in the mighty name of Jesus. I know there is doors that, Lord, you are about to open for me, but I cannot enter to those old doors with the wrong mindset. I need to have another new mindset in my life in the name of Jesus. Mwambie Bwana, kuna vitu nimeinterpreta in a long way in my life according to my mindset, but you can tell the Lord today that, Lord, I desire that you may help me to change my mind in the mighty name of Jesus. Kama vile maandiko amesema, as the man thinketh in his heart, so is he. God is waiting for you to change your mindset. God is waiting for you to be renewed in your mind, so that you may be able to receive the blessings that he has for you in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, siku ya leo naomba unibadilishe mawazo yangu. Nimekuwa nikiwaza failure, nimekuwa nikiwaza kuanguka, nimekuwa nikiona ni kama unanidharau, nimekuwa nikiwaza ni kama uliniwacha, nimekuwa nikiwaza ni kama sina nguvu. Lakini mwambie Bwana, siku ya leo ninaomba unipatie nguvu, ninaomba unipatie uweza, naomba badilisha mawazo yangu, so that I may prove that which is good, so that I may prove that which is perfect in the mighty name of Jesus. There is so many things that are good, there are so many things that are perfect, but they can only be received by those people who their minds are being renewed. Unaweza mwambia Bwana siku ya leo, Bwana, nibadilisha mawazo yangu, ndio nipokee hicho ambacho ni chema, ndio nipokee hicho ambacho ni kikamilifu, ndio nipokee hicho ambacho kinafaa. Pengine ndani yako kuna talents ambazo Mungu ameweka, lakini kwa mawazo yako haujawahi jiona kama mtu anaweza enda kiwango kingine. You can tell the Lord today, badilisha mawazo yangu. Nimejua you have no favoritism, nimejua ya kwamba unanipenda, nimejua ya kwamba ubariki watu wote Bwana pasipo mapendeleo. Mwambie Bwana, siku ya leo nimekuwa na long mindset, but from today in the name of Jesus I change my mindset, so that I may get a different result, a different outcome in the mighty name of Jesus. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya kila kijana ambaye anakuomba siku ya leo, huyu ambaye anaombea mawazo yake kwa sababu anatamani kuona mambo na mtazamo wako. Anasema amekuwa na rutina ya kufikiria the same every time, lakini siku ya leo natangaza hawatafikiria the same all the time in the name of Jesus. As you change their minds, watapokea neema ya sasa, watapokea nguvu za sasa. We cannot become a undefeated generation kama mawazo yetu haijabadilika. Leo tunatangaza kwa jina la Yesu a mind of victory, a mind of success, a mind of prosperity, a mind of favor. Ndio tunaanza kupokea leo katika jina la Yesu. Tunapokea mawazo mapya leo, mawazo ya kutufanya tufanikiwe, mawazo ya kutufanya tuingie kwa viwango ambazo Mungu ameweka, mawazo ya kutuwezesha kutimiza makusudi ya Mungu kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana, siku ya leo tunakushukuru kwa sababu naamini ya kwamba this is the gathering of winners. We are an undefeated generation in the mighty name of Jesus. Kuna vijana ambao Bwana wako hapa na wanahitaji msaada wako, wanahitaji nguvu zako, wanahitaji kusimamishwa na wewe, wanahitaji kujazwa upya. Leo naomba ya kwamba Bwana, badilisha mawazo yao, wacha waanze kujiona kama vile unawaona. Kama naniona na watu wa kuheshimiwa, wacha waanze kujiona hivyo. Kama unaona watu wenye kibali, wacha waanze kujiona hivyo. Kama unawaona kama watu wa heshima, wacha waanze kujiona hivyo in the mighty name of Jesus. Inua mkono wako juu. Bwana wa milele, nakushukuru kwa sababu ya kila kijana na kila msichana wako hapa.
Maandiko yako yanasema ya kwamba tubadilishwe mawazo yetu. Ndio tukibadilishwa tuone mambo yaliyo mazuri. Ya kubadilishwa tuone vitu ambavyo vimekamilika. Tukibadilishwa tuone mambo ambayo yanakubalika. Leo naombea kila kijana ambaye amekuja kwa hii kongamano, ya kwamba tunapoendelea na ibada hizi na tunapoendelea na mikutano hii, mawazo yetu yamebadilika. Tunapokea mawazo mapya yanayotokana na wewe. Mawazo ya mafanikio, mawazo ya kibali, mawazo ya kukamilika, mawazo ya kwenda viwango vya juu katika jina la Yesu. Tunapokea kila baraka katika mawazo yetu. Tunapokea kila neema katika mawazo yetu. Tunapokea kila position ambazo natupatia katika mawazo yetu. Na tunatangaza kwa hili kongamano, hakuna kijana hata moja ambaye Bwana utampeleka kiwango katika jina la Yesu. Tunakupigia makofi, tunakushangilia, tunasema ni asante. In the mighty name of Jesus, we celebrate our God. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Tumpigia tena Yesu makofi mazuri tunapomkaribisha our brother Pastor Greatness in Jesus' name. God bless you. Amen. Shalom in Jesus' name. Amen. Can we make it better than that for Jesus? In the name of Jesus, how do you celebrate? Hallelujah. Hiyo umefanya ni ya huyo neighbor mmeketi na yeye. Kwa hivyo nataka tupigie Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Amen, amen, amen. We want to appreciate you, man of God, our pastor, Pastor Julius, for such a powerful word that you have delivered. Actually, this generation need that word. I needed that word. And I know and I believe that all of us, we all needed to hear that. Sini kweli ya kwamba we need to set and change our mindset, kwa sababu tunaenda far. Ambia mtu unaenda far. Mwambie wewe uko na mbegu ya ukubwa. Kwa hivyo lazima ujione ukiwa mkubwa. Amen. Hata mimi ndio maana najitanga Pastor Greatness, kwa sababu ninajiona niko great. Amen. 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 Pasi, thank you so much. God bless you. We love you and we honor you so much. We want to go for a break, and we will go for a break for the next